بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. وجينا لمنيزي مونغو مينغو رحمة مينيه كرهيمو أتوكو كنجوليا كفوة شاكو نتوكو كوندوليا مزيغو واكو وليوفونجا مغونغو واكو نتوكو كنجوليا وتاجو واكو basi kwa hakika pamoja na uzito upo wepesi. Hakika pamoja na uzito upo wepesi. Na ukipata faragha fanya juhudi. Na Mola wako mlezi ndiyo mshughulikie. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Surat Ash-Sharh imeteremka Makka inathibitisha sura hii kwamba Mwenyezi Mungu ameukunjua moyo wa nabii wake na akaufanya ndipo pahala pa kuteremkia siri na ilmu na akaondoa matatizo yaliyokuwa yakimthakilisha mgongo wake nayo ni katika mizigo ya kazi ya dawa yani wito na akalikutanisha jina lake Mwenyezi Mungu na jina lake mtume katika asli ya iman na alama za dini. Kisha aya hizi zikataja sunna ya Mwenyezi Mungu ya kuambatisha mepesi na mazito, dhiki na faraji, na zikamtaka mtume kila anapopata nafasi kutokana na kutenda kheri, atende kheri nyingine, na afanye lengo lake ni Mola wake mlezi kwani yeye ni muweza wa kumsaidia. Hakika tumekukunjulia kifua chako kwa kuwa tulitia ndani yake uongofu na imani. Na tumekupunguzia mizigo iliyokuwa mizito juu ya mgongo wako kwa kukuunga mkono na kukusahilishia mambo yako ambayo yalikuwa ni mazito juu ya mgongo wako. Na tumelitukuza jina lako tukalifanya linatajwa na ulimi wa kila muumini pamoja na jina letu. Hizo ni baadhi ya neema zetu juu yako, basi kuwa na yakini na uweza wa Mwenyezi Mtukufu. Kwani pamoja na uzito upoepesi mwingi unaokuja nao. Hakika pamoja na uzito, wakati huo huo ijapokuwa wewe hujui, upoepesi mwingi vile vile. Basi ukipata nafasi katika kazi ya kuwalingania watu na mambo yaliyohusiana na jihadi, endelea na jitihada ya ibada na jichughulishe nafsi yako katika hayo. Kwa Mola wako mlezi tu ndiyo uelekee kwa kumwomba na kumhitajia.